Leo katika mchongo bali ya Kavisho Online TV. Kennedy Tonchimbi, daktari bingwa magonjwa ya ajali na mifupa katika taasisi ya tiba mifupa MOI. Leo katika kurunzi la afya tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na pochi au wallet. Tumekuwa na mazoea mengi ya kuweka wallet zetu katika mifuko ya nyuma, na hasa wallet hizo zikiwa zinajaa vitu vingi, na hii imesababisha au inapelekea kwamba mtu anapata matatizo ya mgongo. Heza kuumwa mgongo kwa chini, unaita low back pain, au kuumwa kiuno. Sasa matatizo haya yanakuja kwa sababu unapokaa, ile wallet inafanya kile kiuno kikae tenge, wakati mgongo bado umekaa kwenye wima. Sasa ule wima wa mgongo unashindwa kugawanya uzito sawa sawa katika mgongo, hivyo kuumiza baadhi ya misuli ya pingili za mgongo na kulipelekea magonjwa kama hayo. Kwa tunaweza tukapata matatizo makubwa sana ya migongo kama tutakuwa tunaweka wallet katika mifuko ya nyuma ambazo zitakuwa zimejaa. Ni bora kuweka katika mfuko wa mbele au wa pembeni ambapo hautakuwa na uwezo wa kufanya kiuno chako kikae tenge, kwa sababu mfuko wa nyuma umepelekea watu wengi kupata madhara na kuja kuripoti katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Karibu tena katika wakati mwingine katika kurunzi la afya. Mwe na siku njema.